Mji mkongwe uliopo kwenye pwani ya Zanzibar unatunza utamaduni wa muda mrefu wa ujenzi wa kihistoria kama unavyoweza kuonekana kwenye taswira ya majengo yake ambayo bado yanasimama mpaka leo. Asilimia kubwa ya majengo tunayoombwa kusaidia kuyakarabati yalijengwa kuanzia robo ya mwisho ya karne ya 19 hadi mwanzoni mwa karne ya 20. Maisha ya kisasa na vitu vyake kama vile matumizi ya magari yanayotoa moshi mchafu pamoja na matumizi ya vifaa vya kisasa vya ujenzi kama saruji, michanganyiko mingineyo, msongamano wa watu na kukosekana kwa fedha za matunzo, vyote vinatishia majengo haya yenye thamani kihistoria. Na chokaa ya tumbawe ulizalisha majengo imara, lakini kutokana na kupenya kwa maji kwenye majengo haya, sasa hivi yameanza kuharibika. Unapotembea kwenye mitaa iliyoangazwa na jua, unaweza kuona kwa urahisi athari za misimu ya mvua nyingi, hewa ya joto na unyevu wa hewa itokayo bahari. Kuta nzima zimefunikwa na utandu mweusi uliomea ambao unatokana na mchanganyiko wa unyevu ambao unashindwa kukauka ukutani sababu ya kuwa kivulini. Nini kingine kinatishia majengo haya ya kupendeza? Ni wazi, matunzo hafifu na matengenezo yaliyo chini ya kiwango yanayotumia vifaa duni. Bahati mbaya, ufundi wa haraka haraka na gharama nafuu unaotumia saruji tofauti tofauti, nilu za kiwango duni na vitu vinginevyo umetapakaa sehemu nyingi za mji mkongwe. Haijapita miaka mingi tangu ukarabati wa aina hii ufanyike, tayari madhara yake yameanza kuonekana. Majengo ya kihistoria yanayoshindwa vita dhidi ya michanganyiko iliyo kwenye saruji zisizofaa na kupoteza taswira taratibu. Lakini hata kama ni kidogo, bado katika miaka ya hivi karibuni kumekuwepo na jitihada chanya. Matengenezo yanayozingatia matumizi ya vifaa na mbinu za kitamaduni kurejesha uhai wa majengo pamoja na milango yake iliyorembwa na vyuma vya kuvutia. Mawe ya tumbawe, nilu ya chokaa, mbao na chuma cha pua kwa pamoja vinashabihiana vizuri. Matumizi ya mawe ya chokaa ya tumbawe katika ujenzi, kuchoma chokaa na kutumia vumbi la tumbawe kujazia nilu ya chini au mtomo ni mbinu maarufu kwenye nchi za ukanda wa pwani ya Waswahili. Kwenye maeneo mengi na hasa kwenye upenyo wa miamba wa zamani kwenye mji mkongwe, mawe ya tumbawe yanaonekana wazi na unaweza pia kuona hata matumbawe yaliyogeuka mawe magumu. Jaribu kutambua aina mbalimbali za miamba hii ya tumbawe. Majengo ya karne iliyopita yalibuniwa kukidhi mfumo tofauti kabisa wa maisha. Leo matumizi yaliyopitiliza, utumiaji wa magari, kutokuzingatia usafi, matunzo hafifu, uwezo mdogo wa uhifadhi wa majengo haya pamoja na athari zitokanazo na mazingira ya pwani yanatishia uhai wake. Kuharibika kwa nilu na kuziacha kuta wazi ni hatari kubwa kwa utunzaji wa majengo haya. Kwa kuongeza, ni lazima tukumbuke kwamba misimu miwili mirefu inayoonekana kuongezeka ya mvua inaathiri majengo, hasa panapokuwa na nafasi zinazopitisha maji kama nyufa, nilu iliyodhoofika au kung'oka kabisa na kadhalika. Mwisho, athari za utalii, hasa kutokana na idadi kubwa ya wageni na kutokuwepo kwa mipango endelevu ya matumizi ya majengo haya, vinatishia haiba na utunzaji wa mji mkongwe. Majengo ya urithi ni tunu ya kipekee inayotoa ushahidi sio tu wa historia ya sehemu fulani, bali pia uhai wake na mabadiliko ambayo yamekuwa yakitokea. Toka majengo ya umma mpaka ya binafsi, kuta zilizorembwa, sakafu, lakini pia hata magofu yana alama za ushahidi wa mienendo ya kila siku, mila na desturi. Kwa kuyatunza majengo kama njia kuu ya kudhihirisha utamaduni wetu, tunatunza wigo ambao ndani yake mambo mengi ya kimaisha hufanyika. Hivyo basi ni lazima tufanye kazi kwa kufuata mfumo utakaozuia uharibifu, upotevu wa kila siku na wa jumla wa ushahidi wa kihistoria kupitia kuporomoka, kubomoka, mbinu na vifaa visivyo sahihi za utunzaji wa majengo.